Kuna majina nimesikia watu wakikuita. Sema. Kuna wengine wananiita Zakayo. Wewe uoni vibaya watu wakikuita Zakayo? Zakayo ni jina, hakuna problem. Okay, Zakayo, umeplan aje juu ya finance bill? Wapitishe hiyo budget ndio. Hey, wewe nyamaza, nyamaza. You are just a liar. Dani wewe ni gunia. Nimekutafuta sana. Kwani kuna shida gani? Usikize Kayo, nataka finance bill ipitishwe. Uko tayari twende maandamano? Mimi niko tayari. Baba. Eh? Mambo. Poa. Zakayo atatumaliza. Umeplana aje? Wiki ijayo. Eh. Tunarudi kwa barabara. Ai baba, singekuwa hata kesho bana. Komanda. Yes. Mbona huku tokea siku ya maandamano? Walisema mimi ni ZX. TZX, hiyo ndiyo nini? Yeah. Inaitwa Jen. Ama acha tu usikuambi. Simu niambie mafala hawa. Who did this to us? God have mercy upon us. Saju umeniita Farah, niambie.